Yusuf hawa Taarabu, hatufichi yote. Hawa ni madevoshipa, Alikiba wote kule kwetu Nairobi wamejazana wengi sana madevoshipa. Na pia hawa hatuwafichi, wakiongozwa na Prezo kule kwetu Nairobi. Wapili anaitwa Nonini, wengi kabisa. Tukiingia Ulaya, akina Rihanna, Bob Marley, Lucky Dube, ambazo hizo nyimbo nyinyi mmezijaza kwa simu zenu na mnazisikiza kwa riski Allah amekupatia. Wewe unanunua wimbo wa Bob Marley unakwenda kusikiza, tutakutafsiria maneno yake. Bob Marley katika nyimbo zake nyingi anazozimba, wallahi, na hapa niko msikitini, nikikutafsiria moja katika wimbo zake, wewe hutatamani tena kusikiza nyimbo zake. Kuna wimbo Bob Marley anasema kwamba Mungu ana makosa. Yaani Mungu ana dhambi. Wewe unaamini hivyo? Na ni nyimbo, na huu wimbo unaitwa Natural Mystic, sio mada ya leo. Sio mada ya leo. Ila tu nyinyi Waislamu, naonyeni sana sisi wazee. Kuhusu watoto wetu, tunawapatia zile kompyuta ndogo ndogo. Mnaita PS. Hawa watoto wanaita PS. PS maana yake nini? PS maana yake ni PlayStation. Yaani unamwacha mtoto wako acheze na ile kijidude zile. Anacheza na magari. Wewe unaona wazungu ni wajinga, walipe kwa ile TV yenu ya hapa Tanzania. Inalipwa bili ya mwaka mzima, kitu kingine kisionyeshwe, ionyeshwe cartoon. Wewe unaona wazungu ni wajinga. Wamelipa TV zote, cartoon zinaonyeshwa. Wewe unaona wazungu ni wajinga. Mimi na Sheikh Suleiman Mazinge huyu, anaitwa Mazinge, CTN Mazinge, kwa ule umaarufu, kwa sababu kule Nairobi tuliingia sehemu moja inaitwa Kisumu. Tulisilimisha kwa mara ya kwanza takriban watu 700. 700. Hata huu msikiti haufiki watu 500. Huu msikiti sasa hivi, hebu niambie watu 700 walikuwa ngapi? Tukafika sehemu ya pili inaitwa Mwingi. Tulisilimisha watu 500. Mpaka kijamaa moja kule Nairobi ama hapa Mombasa anajulikana kama Juma Ngao. Nafikiri nyote mnamsikia Juma Ngao. Ni mwana siasa. Akaja mpaka pale Mwingi. Anatuambia mashehe, nyime tumia nini kusilimisha hawa watu? Ndio maana akabandikwa kaitwa Mazinge. Lakini sio Mazinge. Sijui mnanielewa Waislamu. Hizi PS zinaua Waislamu, zinaua watoto wenu. Sasa cartoon maana yake nini? Tulikwenda KBC. Yaani ni kituo kikuu kule Kenya. Kuuliza tu lisali moja ni pesa ngapi? Ni ₺45. Ukiconvert na pesa ya Tanzania hapa, wallahi mimi sijui ni milioni ngapi. Kwa dakika 45, na hiyo ni masaa ya saa 7, sio masaa ya kuanzia magharibi mpaka ishai, ambayo dakika moja ni karibu milioni, dakika 45 ni karibu milioni moja. Sasa hawa watu wanalipa hizi pesa zote mwaka mzima cartoon ionyeshwe peke yake. Kwani cartoon ina nini? Nini kiko ndani ya cartoon? Nikikwambia wewe Muislamu hautoniamini. Lakini hizi CD ndio naambia, mfuate huo msikiti akakwenda mtazipata. Cartoon ni private parts, ni sehemu za siri, ni tupu za wanaume na wanawake. Ndio zinakwenda zinapakwa rangi vizuri, zinadundishwa na kompyuta. Ndio maana unakuta mtoto wako mwaka mzima utamwambia au unamhifadhisha Suratul Fatiha peke yake mwaka mzima, na hahifadhi. Kwa sababu gani? Mtume alisema, na mtume hawezi kuwa muongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini katika hadithi sahihi? Ambayo hadithi hii ulizeni mashehe wenu hawa, ni sahihi kabisa. Anasema mtume, mtu yeyote atakayekwenda kutazama tupu au uchi usiokuwa halali yake, imani inamponyoka na mtu huyo anakuwa kabisa kabisa hana imani kabisa. Hadithi sahihi hiyo. Sasa wewe imagine mtoto wako unamwekea cartoon kila siku. Anaona mchana mzima cartoon, yani tupu za babake na mamake. Ndio maana unakuta anazubaa. Unashindwa anazubaa nini? Kumbe kinachomzubaisha ni tupu ya babake na mamake. Mwaka mzima akiangalia, imani inakuwa hakuna. Ndio maana mnasema hawa watoto wenu wamekuwa vichwa ngumu. Si mnasema hawa watoto wenu wamekuwa vichwa ngumu? Kwa nini? Ni nyinyi wazazi mnafanya hivyo. Hiyo haikuwa mada, ilikuwa nawarekebisha Waislamu. Kwa sababu tunaona hizi tabia zimezidi. Mimi lengo langu ni kuzungumza makampuni aidha matatu, kisha tuweze kusali, kwa sababu naona wakati umekwenda. Kampuni ya kwanza ambayo nitazungumza ni hii kampuni inaitwa Vodafone, ambao ni mtandao mnatumia hapa, mnauita Vodacom. Ndio hii Vodafone, na kule kwetu
kule Nairobi, ndio hii tunaita Safaricom. Ni kampuni moja. Hii ni kampuni ya Wayahudi. Na hii kampuni ukiangalia logo yao Vodafone, utakuta ni kama kuna embe katika ile O yao, ni kama embe, yani embe dodo. Maana yake hapa angalia, tizama. Maana yake hii. Hii ni sita. Na sita ni the devil masonic number ambayo itakuja kuwaongoza Waislamu wote na Wakristo wote. Itaongoza vipi? Hii sita sita sita. Licha ya kuwa sisi Waislamu tunaitambua katika Qur'ani mpaka ndani ya Biblia inatambulika. Ukisoma kitabu moja katika Biblia kinaitwa Ufunuo wa Yohana 13 aya yake ni ya 16. Mtakwenda kusoma nyumbani kama una Biblia, kama hauna ni sawa. 13:16 ishazungumziwa mpaka pale ndani. Hii ni alama ya ibilisi. Na alama hii Waislamu watakuja kuwekwa, itakuja kusukumizwa katika vichwa vyao hapa ndani, hapa kwa macho au katika mikono yao ya kuume. Nyinyi Waislamu, itakuwa ni ya kazi gani? Waislamu wakisikia hivyo wanashangaa, itawezekana vipi? Itakuwa ni ya kazi gani? Hii alama itakuwa connected, itakuwa ni kialama kidogo wanaita radio activity material, ambayo itawekwa ndani ya bomba ya sindano. Itakuwa ndogo kama grain of rice, yani kateme kadogo kamchele. Kisha itatangazwa chanjo. Si mnajua chanjo Kama vile ugonjwa wa polio, magonjwa mengi mnafahamu yana chanjo yake. Kisha watu watadungwa. Wakishadungwa inaingia hapa ndani ya mwili. Ikishaingia wale Amerika wanakuwa akijua katika kompyuta yao watu fulani Tanzania wamejiunga na sisi. Sasa tunataka kuwatoa nini? Sadaka, kwa sababu mwezi wa sadaka umefika. Wanapiga tap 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 wapi? Mombasa au wapi? Tanzania. Wangapi nataka? 50 wote. Tia, nyote mnakwenda. Itakuwa vipi? Hata ndio nakuta kule kwetu Kenya wanasema ni miongoni mwa Vision 2030. Askari wa Kenya hawatakuwa na lazimisho ati kukimbia kifuatana na mwizi. Hapana, watapewa kitu kadogo tu ambazo zinaitwa the Masonic Stick Shot. Itakuwa kama hii simu, kisha ina aerial mrefu. Akikususpect, akikudhania wewe ni mwizi, anamulika namna hivi. Akimulika, anapata maelezo yako kwa ile TV yake pale ameshika, ambayo iko na aerial. Inamwambia ule ni Hassan Omar kutoka Tanzania, anawaza kuiba. Unasikia jamaa mkuita Hassan Omar, unashtuka vipi? Anakuita Hassan Omar, unashtuka vipi mimi? Alinijuaje huyu? Kumbe amesoma maelezo yako. Ndio unakuta katika TV hapa inatangazo, nafikiri itakuja kutangazo kwamba TV zote hazitakuwa digital, hazitakuwa analog tena. Si ni kweli? TV zote si analog, kunaletwa digital. Digital ni ya kazi gani? Yani mnadanganywa, ni digital satellite television. Kumbe ni digital satanic television, ili kunasa vizuri. Ili iweze kunasa vizuri. Mada ni mrefu lakini sitaki kwenda mbali kwa sababu naambiwa time zimekwenda. Isipokuwa nazungumza kampuni tatu. Kampuni ambayo nitazungumza nyingine ni kampuni inaitwa Alfa Romeo. Alfa Romeo hizi ni gari. Na hizi ni gari za matajiri. Alfa Romeo kule Nairobi mimi nimeiona mara moja. Sijua hapa Tanzania ziko ngapi, nyinyi wenyewe mnazijua. Logo yao ndio hii. Alfa Romeo. Alfa maana yake ni mwanzo. Romeo ni utawala wa ibilisi. Ukisikia Alfa ni mwanzo, Romeo ni utawala wa ibilisi. Ndio nakuta kuna kitabu kimoja kimeandikwa na jamaa moja anaitwa William Shakespeare. Na hawa watoto wenu shuleni wanasoma form 1, kuanzia form 2, form 3 na form 4. Wanasoma hizo vitabu. Huyo mwandishi anaitwa William Shakespeare ameandika kitabu kimoja kinaitwa Merchant of Venice. Hii gari na ibilisi. Ya mwisho ambao nitazungumzia, ziko nyingi, ili nimkaribishe mwalimu arudi kwa sababu naona mimi nimechoka leo, siku hata kuzungumza. Nyingine nitazungumza ni Mitsubishi. Mitsubishi hii ni ya ibilisi, ya devil worshipper. Kivipi? Kwanza angalia logo yao. Huwa hizi ni tatu, pyramid tatu, ambazo hizi pyramid ni the great devil masonic alama za ibilisi. Zilitumika na nani? Zilitumika na Firaun, laanatullah. Alilazimisha wana wa Israeli wazijenge. Hiyo sio mada yake. Lakini hii Mitsubishi ni kampuni ya nani? Hii kampuni ni kampuni ya jamaa moja aliyezaliwa China, anaitwa Jackie Chan. Nikitaja hivyo wengi washajua Jackie Chan ni nani. Ni actor wa sinema. Na ndio nakuta katika sinema nyingi za Jackie Chan akiact, utakuta pale katika sinema zake kuna magari mengi yanagongana, mara magari yameanguka, mara gari 50 zimegongana. Kwa sababu gani?
anataka kuonyesha kwamba yeye ndio mmiliki wa ile kampuni na anazifanyia advertisement, anazitangaza kwa umma waziwazi ili Waislamu na Wakristo waweze kuzinunua. Mada ni mrefu Waislamu. Kwa hayo machache, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwisho tukufu Waislamu ni kuwa Mwalimu amezungumzia kuhusu swala la 666 ambayo inakutwa ndio chanzo cha logo ya Vodafone. Ndio chanzo cha logo ya Vodafone, utaona kana kwamba ni embe lakini ni 6. 666 hii ni the devil masonic code number, na kama alivyosema Mwalimu kwamba itawekwa katika mwili wa binadamu, lakini kabla haijawekwa katika mwili wa binadamu tayari nyinyi Waislamu mnaitumia, Wakristo wanaitumia, wale ambao hawana dini wanaitumia. Haya, tunaitumia vipi? Kiama ndio hiki sasa. Tunaitumiaje 666 ambao ni the devil masonic code number? Unapotuigeuza hivi juu chini ndio inageuka inakuwa 999. Ukipiga hii namba hii kwa simu yako, sijui itaingia wapi. Kwa huku Tanzania ukipiga 999 inaenda wapi? Inaenda polisi eh. Kule pia ndio hivyo hivyo, na inapigwa bila malipo. Lakini sasa inaingia hivi. Kampuni ya Devoshipas ya Casio ya kutengeneza saa, kila saa automatically ukishaivaa, ukiweka vice versa, inakuwa ni the devil clock, na ikipigwa hisabu itakuja 666 the devil masonic code number. Kwa sababu nani aliyesema ati mshale ukiwa kwenye moja ni saa saba? Ni nabii yupi? Hebu nitajieni nyinyi Waislamu mmesoma kutuliko. Ni Isa, Muhammadi, Daud. Sasa nani aliyesema moja ndio saba, alafu saba tena iwe ndio moja? Nani ameleta mambo ya vice versa? Nane ni mbili na mbili ndio nane. Tisa ni tatu na tisa ndio tatu. Nani ameleta vice versa hii ya uongo? Ni hii Church of Satan. Wanasema we control everything you see, everything you learn and everything you hear. Yote vile mnatazama sisi ndo tunavikontrol. Yoyote mtakemuona kwa TV, kama ni raisi ama ni nani, wao ndo wamemweka pale, na wanasema we are behind the screen. Sasa basi, tukipiga hesabu hii saa itakuja hii logo. Sijui kama mko tayari tupige hesabu. Tuko tayari kabisa. Tupige hesabu eh. Mshale ukiwa kwenye saba, mnasema ni saa ngapi? Saba ukiondoa hiyo moja zinabaki ngapi? Mshale ukiwa kwenye nane, mnasema ni saa ngapi? Nane ukiondoa hizo mbili. Mshale ukiwa kwenye tatu, nimekosea? Ukiwa kwenye tisa, mnasema ni saa ngapi? Tisa ukiondoa hizo tatu. Mshale ukiwa kwenye kumi, kumi ukiondoa hizo nne. Mshale ukiwa kwenye kumi na moja, mnasema ni saa ngapi? Kumi na moja ukiondoa hiyo tano. Mshale ukiwa kwenye kumi na mbili, mnasema ni saa ngapi? Kumi na mbili ukiondoa hiyo sita. Saa yote imekuja namba gani? The devil world code number. Na ndio hivyo saa zilivyo hadi leo. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa jamaa tayari wametuvizia, na hatuna la kufanya isipokuwa ni tufanye bidii ili tujinasue. Tunayo mengi ya kuzungumza, mpaka kuzungumzia hii signs of Satan, ambao huwezi nunua kitu bila hii, ambao inajulikana kama the devil masonic UPC, ambao ni uniform product code. Ina mambo mengi sana hii na mambo mengine mengi, kwa sababu bado tupo. Inshallah utaala tutazungumza haya kwa urefu, na Waislamu tuwajulishe, paka tutakuja kuzungumzia rangi za midomo za wamama ambazo wanajipaka. Wapigeni marufuku kutumia hizo rangi na mapema,
kwa sababu wanaua vizazi vyao na wanajimaliza wao wenyewe. Na muanze kupiga break na mapema kutumia soda ya Coca-Cola, Fanta, Sprite, Kress. Pigeni marufuku na mapema kutumia hizi vitu. Si mada ya leo. Pigeni marufuku na mapema, ndugu wa Islamu, kutumia majuisi ya kwincha. Kienda dukani kuna ale majuisi ya chupa. Wacheni. Kama kweli unataka juisi ya orange, nunua machungwa, kamua, kula. Hapana nunua ile ya unga, unakufa lakini ujielewi. Unakwenda lakini huna habari. Na una reduce maisha yako wewe mwenyewe. Wavutaji wa sigara wote, piga stop. Sigara inaua. Na hii sigara inaundwa na the devil masonic company from Britain plus London. Ndio maana inaitwa British American Tobacco. Ni yao hii. Inachangia reducing population ya binadamu. Unapovuta sigara unapata ugonjwa wa... Sitaki kuendelea zaidi manake time umeyoyoma pia. La mwisho wa Islamu, nimezungumzia klabu nikasahau kuonesha picha za maplayer ambao wanaabudu shetani. Na wakifunga bao lazima watakwenda kwa mashabiki kuonesha alama fulani ambao inaitwa the devil masonic salute. Vijana walioko Dar es Salaam, Nairobi, Mombasa, na wao wanajifunza, na wao wakiwa pale uwanjani wakifunga bao, na wanaenda kule kwa mashabiki wanaonesha hiyo alama. Wakiona labda wale wanapoonesha hiyo alama ni moja katika furaha, katika starehe, kumbe inaitwa the devil masonic salute. Kukubali kwamba yeye ndiye mungu wako, huyo maluni iblis. Kama vile mkuu wa sheria anapigiwa saluti, ama chifu, ama dio, kule kwetu tunaita dio, ama OCPD, OCD huku, anapigiwa saluti namna hii. Ibilisi ana saluti yake, anapigiwa aidha kwa sana ni kwa mkono wa kushoto, na pia kwa mkono wa kulia haizuiliki, lakini sana ni mkono wa kushoto. Na apigiwi kama mkubwa, yeye upigiwa kwa vidole viwili ikiashiria pembe mbili za kondoo au twin towers zilizosimama kwa urefu zilizobomolewa na Banu Israeli September 11 kisha wakasingizia ni Osama bin Laden. Kwa maana hiyo wakifunga bao hao soccer devil players wanakwenda kwa mashabiki wanaonesha signs of Satan, vidole viwili either hivi ama namna hii. Hii yote ni signs of Satan. Alright. Naweza nikakuonesha na nitakuonesha picha za maplayer wakifunga bao wanaonesha tena colored kwa ukubwa, lakini unaweza sema ni wao peke yao, lakini hata wewe huenda ukawa unafanya hii. Kwani mara ngapi umemwambia msichana wako ama mkeo wa halali, ukifika huko mama Halima usisahau kunikole, si namba yangu nayo? Si hata wewe unafanya hii bila kujua kama hii ni the great devil masonic salute. Sasa hapa nitakuonesha mchezaji ambaye anaabudu shetani. Nitakuonesha mmoja tu kwa leo ambaye ni raia wa Brazili, anajulikana kama Ronaldinho. Huyu anaabudu shetani na anatumia demonic power katika usakataji wa kabumbu, na akifunga bao lazima anamaini wama sawfa tajri alayhi safini safini tujassidu ma'na shuri wa ma'na ikhai wa ma'na hanini سأسهب وصفا لعلي بحسن وضح قدرا لخلي معيني فخلي صديق صدوق وفي يغذي الأخوة نورا بديني يغذي